Thank you, Mr. Thank you. Watu wote wa media, nimesema nikiwa Kware na bado nitarudia kusema nikiwa hapa ya kwamba kuanzia kwa Citizen, NTV, K24 na zile media ambazo tuka hapa chini, zile zinakujanga Jakaranda, lazima mkuwe neutral. Jana niliona Citizen wakisema ya kwamba wametoa watu sita. Nimeenda Kware. Mimi mwenyewe nimekuwa Kware. Nimeshuhudia na macho yangu. Sio watu sita walitolewa jana. Ni watu tisa. Tisa. Alafu watu wa media mnasema ati ni sita. Shame on you. Shame on you and shame them. Lazima tueleze inji venye inji naenda. Tueleze wa Kenya ni nini nafanyika katika inji yetu ya Kenya. Tunajua Ruto ni dictator. Tunajua mnaogopa kunyang'anywa hizo malicense za kupeperushwa. Hiyo vitu zenye zinafanyika Kenya. Lakini lazima muongee haki. Lazima mtoe habari ya ukweli. Kuna watu nje ya nje wanataka kujua, je, Kenya ni nini inaendelea? Mnatoa watu tisa, mnaandika sita. That is not good. Hao watu si ng'ombe na si kuku. Na si kondo. Mimi nimefika Kware. Ile kitu nimeona Kware. Sijaiona. Kwa serikali ambazo zimepita mbili. Serikali ya Kibaki na serikali ya Uhuru. Hiyo ndio nimeona nikiwa mwanaume, nikikojoa, nikijua kutombana. Sijaiona kitu kama hii, nimeona leo. Sijaiona mimi. Sijaiona mimi. Sijaiona. Shakagole imefungwa. Wanatengeneza Nairobi Shakahola ingine. Sijaiona. Kusema ukweli ni uchungu. Ni uchungu na ni uchungu. Kama ujaenda Kware, don't speak here. Kama ujaenda Kware. Ile kitu mimi nimeona Kware, ati mtu anakatakatwa vipande kama nyama. Anawekwa kwa gunia, anafungwa. Anakuja anatambiwa kwa takataka. Shua hii ni government gani hii? Hii ni serikali ama ni nini? Na hiyo Kware 10 kilomita, hata sio kilomita. Kuna police station hapo. Huyo OCS aende hata sio transfer, kwa sababu mahali ataenda tena mauaji itakuwa. Afutwa kazi. Hao ndio watu wakinapungei. Na huyo OCS wa Kware, sasa hiyo angekuwa anakula nje ugali, wangekuwa ndani. Kwa nini watu wanapelekwa hapo wanadambiwa? Na maskari waka hapo. Kwa nini hao maskari wafanyangi patrol? Na ilifika aje wakajua pale tukitupa watu hawezi patikana. Spirit ya mtu huwezi tupa. Huwezi. Unaweza tupa spirit ya kuku. Utupa spirit ya ng'ombe. Lakini ya mwanadamu huwezi tupa. Hiyo damu inalia. Tunataka haki itendeke. Nimeona mtu ametolewa kwa gunia. Miguu iko nje hivi. Miguu iko nje. Maskari mnatupa tear gas. Pumbavu nyinyi maskari maumpwa. Mnatupa je tear gas mahali kuna machozi. Mnatupa je tear gas mahali kuna machozi. Mahali watu wanaomboleza. Mumetuma na huyo president wenu akuja atupe tear gas. Hii nje mahali tunaenda. Mimi nataka niambie government yetu ya Kenya. Kwa sababu mimi najua mnatuambianga Ruto alisema ile kisu alipewa si ya kukata sukuma. Na akasema mambo ni matatu. Jambo la kwanza uende jela. Jambo la pili uhame Kenya. Jambo la tatu atakusafirisha mbinguni. Watu wa wengi wamesafirishwa kule mbinguni. Na wengi wako kwa jela. Wengi vijana wengi wamefungwa. Wakati huu Ruto amechukua serikali pale Australia, wakati wa Uhuru, wafungwa walikuwa pale, walikuwa nafika 2500 wanarudi chini. Na kuna wale Uhuru walikuwa anatoa. Saa hii wafungwa pale inda, ukienda, ni 5000 kwa serikali ya UDA. 5,000. 5,000. Na hakuna chakula. Saa tatu sapa wameleta. Saa tatu.
watu wanakula lunch saa 8 saa. Hiyo ni serikali. Breakfast mnakunywa saa 1 uji moto. Haina sukari. Wanaume wameoza makende inda. Wameoza. Mimi nilitembea huko. Naongea nikiwa na uchungu. Wameoza. Mtu hawezi kutembea. Akigonjeka anapewa panadol. Ati tuko Kenya. Mahali tumefika Kenya. Mimi najua. Leo naweza ongea. Kesho mnipate kwa gunia. Ni system ya magunia sasa. Hii system ya magunia tumeona kwa hii serikali yenye William Samoei Ruto na Rigathi Gachagua na Musalia Mudavadi na Wetangula. Hao ndio wanajitanga machief commander hapo juu. Tunataka haki au watu wapate haki yao. Na tunataka kweli kama Ruto anafuata haki atuambie kwa hii serikali yake ni wakina nani walikuwa naua watu wanakatakata wanaweka kwa gunia wanakuja kutupa Kware. Kwa sababu hao watu wako na watu wao. Kome. Mimi sijui watu Azimio wanafanya nini. Azimio tuko na wasomi wa kutosha. Andikieni ICC barua wakuja achukue Kome. Ni nini mnangoja? Sifuna unangoja nini? Mambo ya kuja kwa TV kutuongelesha venye umepanga ya Azimio atutaki kujua. Barua yende ICC. Itakataka ichukuliwe. Kome na Kindiko yende ICC. Kwa sababu hapa Kenya kuna justice. Wataenda wahongani. Una resign jana. Jana maiti napatikana. Unatudanganya zizi. Jenzi salimieni Kome. Kama hezi yende ICC. Wende umusalimie. Asikie. Venya watu wanasikia. Atuwezi kuwa na government yenye upinzani kiongea. Tunawekwa ndani. Subari imefika. Watu wengine hija karando wamekuwa mafichoni. Karibu mwezi mzima. Wanatafutwa. Kwa sababu ya kuongea ukweli. Wabunge wa UDA. Juzi Farama Alimu aliongea mbaya. Na tumeona na macho. Ya kwamba watu waliuliwa. Venya alisema watu wameuliwa. Ndiyo kweli wameuliwa. Ako inja anatembea. Wewe mtu wa Azimio jaribu. Uongea tungeua. Wanakukujia saa 1 asubuhi, subari imefika. Hawana kazi. Sasa mimi nawaulizanga kila siku. Mimi si MCA. Mimi si MP. Mimi hata sio chief. Hata kiti ya nyumba 10 sijapewa. Mnanikujianga na subaru 4. Ningekuwa MCA. Mungekuwa mnakuja na 10. Mungekujanga na 10. Ama mungekuwa mnakuja na chopa. Hiyo mafuta huwa mnaharibu. Siku moja mniue tu mjue mmeniua. Juu hata hii Kenya nimechoka nayo. Kenya tumechoka. Enough is enough. Vijana wadogo wale ma president wa kesho ndio anauliwa saa hii. MCA wa kesho ndio anauliwa. Ya kushangaza, ati mama anapatikana ana kuma, ana matiti. Imeenda. Mboro imeenda. Tunaongea hivyo tukisikia uchungu. Kwa sababu hao masista ni wetu. Hao vijana ni wetu. Kama kuna biashara mtu anafanya ya makende, atuambie. Aseme. Easy jokes. I'm serious 100%. Na kama wewe ni DCI ukiona hii clip, come and catch me. Ulifunge. I don't care. Tumechoka. Serikali ya UDA si uchawi, ni maombi. Maombi imegeuka kuwa uwaji. Wakinoleza pit, wapumbavu, malaya wa siasa nyinyi. Malaya wa injili. Mumekata kuhubiri injili, mnalamba state house matako ya watu wengine huko. State house si mahali pa kulamba matako. State house si mahali pa kulamba matako. Wakinoleza biti. Nyinyi ndio mmeweka hii inji mahali yuko. Nyinyi, mapasta. Mulisema huyu ndio kiongozi Mungu amechagua. Kiongozi mwenye Mungu amechagua ona mahali anafanya vijana na wamama.
Ona. Ona. Penye inji yuko. Watu wanaeka kwa magunia. Wanaeka kwa makaratasi. Wanaenda kuweka kwa takataka. Tukiongea, sisi ni wabaya. Tukuatetea, sisi ni wabaya. Hatutachoka. Tutaongea mpaka dakika ya mwisho. Mwanaume alizaliwa siku moja na atakufa siku moja. Tutaongea. Tutaongea mpaka inji ya inje ijue ya kwamba Kenya si kuzuri. Trump, Joe Biden, Kenya is not good. Watu wengi wameuliwa. Wanasema 39. Jana wanasema ni 6. Leo wanasema ni wangapi leo? Nimetoka huko saa 8 kama watu wanne wameshatolewa. 4 of them walikuwa nje, wametolewa watu wanne. Vipande. Serikali ya William Samoei Ruto. Watu wanadambiwa kama takataka. Nairobi County inaongozwa na Sakaja. Ngodha. Sujumbu Ekse. Sakaja. Ekse ya Sakaja. Ndio hii imeleta matokeo. So nataka niambie viongozi wa Azimio. Tafadhali. Andikeni barua haraka. Kwa koti ya ICC. Koome na Kindiki na huyo Muoria. Huyo Muoria anaitwa Nduale. Wote waende kule sukuma kule ICC. So wa Kenya, nataka kuwashauri. Na nataka niambie administrator William Samoei Ruto. Mufanye uchunguzi wa haraka. Kwa sababu hii Kenya imekuwa watu wa kuiliwa, utaona kitu ingine itakuja kufunika. Wataleta jambo lingine yenye wa Kenya watafocus, kwa hiyo wasahau wa Kenya waliuliwa. Wataleta ingine. Tunawajua. Mutaanza kutetemesha kitu ingine ili tusahau mauaji. Hawa watu wa familia yao ijakata ikaeka kwa gunia. Kuna mtu amefanya hiyo kitendo mahali. Na tuelezane ukweli. Na watu wa Royal Media, msimame na wa Kenya. Tunapitia maisha ngumu. Wengi tumetishwa. Hii administrator ya Ruto si mzuri. Hata chief ni wezi. Chief. Wameambukiza mpaka chief ni wezi kule Ushago. Maskari nimepita pale, wamepaki gari. Wameenda kwa baku sanya pesa. Kumpafu nyinyi. Ija keranda maskari wanashindanga wakizunguka. Kuchukua hongo kwa watu wa magari. Kumpafu nyinyi. Kama unajua una mshahara na wewe ni askari, pack and go. Kwenda nyumbani ukalime. Kwenda nyumbani ukalime. Na ija karanda itafika wakati tukiona askari anasanya ushuru kiboko. Jua pia watu wanatafuta. Hawatafuti nyinyi. Mtu ameweka hapa biashara yake, ameuza 400, askari amechukua 200. Atieni serikali, amevaa crown. Sisi tutavaa crown ya raia na mtajua sisi ni nani. Naongea nikijua, kesho naweza kujiwa. Mnikujie wenye umezoea. Mnikujie tu. Mimi ni Nuru Okanga. Nimetoa mbegu ngapi nje? 2. Natarajia ya 3. Na hata hiyo ya 3 si lazima itoke. Mnaweza zuia huko ndani. Juu nikizaa mtoto itakuwa shida katika nchi yetu ya Kenya. Sasa hata afadhali ukue maiti utasikia raha. Mtu uko hai na unakula shida. Hii Kenya. Kenya yenye tunalipa ushuru. Maskari wote kaeni kwa kambi. Mngojee mshahara yenu. Hakuna mtu alikuforce hiyo kazi. Wewe mwenyewe ulichagua, wengine wakahongana, wakaingia. Kaa huko kwa kambi. Nikupate hii jakaranda. Atumekuja kwa mtu wa gari unataka 50 bob. Utaniambia uko na makende ngapi na mimi niko na ngapi? Tutapigana hii jakaranda. Tuwadanganyi. Peke yangu si mtu mwingine. Tutapigana hapa jakaranda na maaskari.
Sitaki kuona askari hapa Jakaranda na hongo. Endeni mchukue kwa busa huko chini. Hapa Jakaranda kuna supermarket mnakujanga kuchukua hongo. Ama kuna maduka ngapi hapa hii Jakaranda? Shame on you, useless police officer. I pass juu mnaangalia nini? Mwisho nikimalizia, jana niliongea na ninaongea venye madisi yai walitoa picha za watu waliandamana. The same hawa madisi yai watoe picha za maskari wenye walipiga watu wetu marisasi. Wako, si hata wako, wako. Kwanza yule askari wakamkungi, yule alifatulia mpaka mwanahabari. Kesho naenda kutafuta hey town, ama niende paka police station. Tukutane na yeye huko. Uwezi kuwa na uzito kuliko mwananchi. Tunaenda kusakanya na wewe town. Mambo ni mawili. Unipiga risasi ama niende na makende yako. Utajagua wewe mwenyewe. Weka chini bunduki, tupigane mkono. Ama uchukue bunduki, unipiga risasi. Na nikikulemea, makende yote mbili naenda kupika nayo mboga. Tuwadanganyi. Hii ni uchungu. Hii ni uchungu. Kama watu waipoa, wangekuwa nashughulikia hizi kesi kisawa sawa, huyu askari sayange kuwa nje ya kazi. Inji zingine wakifanya kitu kama hiyo, hawawezi kupea nafasi ya kuhudumia wa Kenya tena. Iwezekani. Lakini hapa Kenya, wananchi, Gen Z, nimesikia kesho mnasema on Tuesday mnaenda maandamano. Mimi niko na nyinyi kimwili. Niko na nyinyi kimwili tu. Lakini kiroho takuwa kwa nyumba. Pambaneni na huyu mtu, mweke nje. Unaniangalia aje mbaya wewe? Nakungojea na subira. Nani atolewe? Oh? Nani atolewe? Wewe unataka nani atolewe? Gashago. Haina shida, wewe ndio umesema sio mimi. Kenya anasema Kashagu atolewe. Ruto abaki. Na sisi tumekubali. Kashagu aende nyumbani. Ruto abaki. So guys, thank you. Although tuko na huzuni, lakini tuzidi kuombea nchi yetu ya Kenya. Pastor Ezekiel na Pastor Ngana. Kindiki ako nyumbani. Wo, Kenya wo. Tengeneza TikTok.